Habari zenu, karibuni sana Ujio Electronic Company Limited. Leo tunawaletea specification ya Google Pixel 4 XL. Hii hapa ni Google Pixel 4 XL kama unavyoona. Hii hapa ni full box hii hapa. Hii hapa kuna zenye storage ya 64 GB, kuna mesh na 8 GB, lakini ina RAM 6, ina RAM 6 GB. Hii hapa betri yake ina miliampia 3700. So uwezo wa kukaa na chaji muda mrefu inao ni vizuri kabisa. Kamera mbele ina megapixels 8, lakini kamera ya nyuma ina megapixel 16 na nyingine ina megapixel 12. Kama unavyoona ndo tunakwenda kufungua hapa. Hii hapa ndo simu yetu ya Google Pixel. Kuna complete charge tutapata ambayo inatumia aina ya charger ni type C. Hizi ni picha ambazo zimepigwa na Google Pixel 4 XL. Kama unavyoziona ina USB port. I mean sehemu ya kuchomeka charger ya type C utachomeka hapa. Pia ina line chip. Line chip hii ina ukubwa wa inch 6.3. So, hii hapa simu ina tofauti na Google Pixel 4, ina tofauti na Google Pixel 3A. So kama unavyoweza kuiona, uwezo wake ni mkubwa kabisa na unaipata kutoka hapa Ujio Electronic Company Limited kwa bei ya ofa kabisa. Tunapatikana Kariakoo China Plaza, ni office namba floor namba 2 na ni shop namba 233, lakini pia tunapatikana chuo kikuu cha Dar es Salaam at Mabibo Hotel Gate. Karibu sana, tunafanya free delivery mkoani kote nchini Tanzania na malipo ni baada ya kupokea mzigo wako. Karibu sana Ujio Electronic Company Limited.